Leni ya kwanza ni Tyson Juma. Leni ya tatu ni Boniface Mweleza wa majeshi. Leni ya nne ni Dan Moses Wasike, pia mwanariadha wa kujitegemea. Leni ya tano, namba 2 nationally, akiwakilisha majeshi, Samuel Imeta. Leni ya sita, bingwa wa Afrika, bingwa wa taifa, bingwa wa polisi, nambari 8 duniani, Ferdinand Omurwa Omanyala, national police. Leni ya saba, Edward Ochieng wa gereza. Na leni ya nane ni Stephen Moruch wa majeshi. Na mwisho leni ya tisa, akiwakilisha universities, Mark Kagebe. Yeah.